السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na somo letu la maqamat. Leo tutaonyesha sika katika uimbaji, namna ya kuingia sika, bayati, bayati, sika, lakini kwa pumzi moja. Haya. يا أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمدحك بيد أن لي ابتسام. Haya, ndugu, sauti inanifanyia tabu. Mfano wa kwanza, wa pili, napiga jawab jawab tena. Ya Aba Zahra, qad jawaztu qadri bimadhika tayari. Kuelewa sana eh? Kuonyesha na kupambanulia kitu kimoja kimoja. Fundishaji wangu mimi, sidhani kama kunielewa, sidhani kama kuna mwingine utamuelewa. Haya, asalamu alaykum.